let me ask you. Unataka kukobolewa. Unataka kupona. Na ukipewa dawa, ukunywe hutaki. Utaponaje. Let me ask you. Hata kama ni 2 hours. Si ujiweke silage hapa kama mtu. Only 2 hours. Just two hours. Amuka mapema, kunywa chai ya saa 5. Na wabia Bwana, I want to deliver myself before God you deliver me. Because sometimes, watu wengi wameishi waki Musa na ulizo na Mungu, what do you have? Ama, nini uko nacho? Hiyo ni kujideliver. You God, mara nyingi hata tumika, na hata tumika kwako, kwa kitu ile hauko naye. Atakuliza, ni nini uko nacho? Ni akili gani uko nazo? Mumeshaona mtu akibarikiwa? Haijaibarikiwa outside his thoughts. Kila mtu anabarikiagwa na zile akili yako nazo. So you cannot be delivered. Sunday tuko na maombi mazito na tunaomba hata watu kwa neema yake Bwana ili tukiingia madhabahuni by this month hatutaishi tukililia hapa. Unajua tuondoke katika madhabahu ya kulia. Tuigie madhabahu ya celebration. Ni wewe tu na nyumba yako utaondoa pain. Sema ni digo bubula. Sitasubuana na wewe rafiki tena. Kusubuana aje? Atakaa pale lakini kuna vitu utaigino. Useme I'm beyond your nonsense. I'm beyond your ignorance. It is up to us for sisi kama washirika. Na wewe kwa nyumba. Si kila wakati shetani Bible inasema hana akaingia kwa nyumba hivi. Alipoingia akakaa chini. Akasema I'm beyond Penina. Are you together? The time wewe utakuwa beyond Penina. That is when you give birth Samuel. Amen. The time utakuwa ignorance. Juu, let me tell you, the devil all the time ataishi akikuletea pain. We are talking about the pain. Penina was the pain of Hannah. And one day, in the first Samuel, the Bible says, Hannah ignored the persecutions of Penina. Unajua kuna watu hawatakufa, kuna watu hata ukiwanunulia nini, hawatakucelebrate, hawatakuambia sorry, lakini watakaa kama kukuumiza. Any time you step them, utawaambia wewe kibira, I'm building kibira. Uwakanyange, waambie today I'm not crying. I'm not going to see you. I know all the time leo ningelitaka mtu alio mahali hapa. First Samuel ule anasoma. Sema nitakuwa beyond. Eh? Yes, you sema nitakuwa beyond. My challenger. Hallelujah. Kuna mtu unaongelesha? Yes. Unaona? Wakati utakuwa beyond Goliath. Umwambie wewe umezoea kufanya Israeli ilie. Lakini today mimi sitalia juu yenu. Biblia inasema Goliath aliishi kila siku akitusi Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Daudi akamwambia umezoea kututusi. Lakini leo kichwa yako litakanyaga. Yeah, this what was? I'm not going to cry. I'm not going to buy your pain. I'm not going to buy your ignorance. I'm not going to listen to you. I'm beyond what you take me through. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Amen. Yes. Naongelesha mtu? Yes. But soma alafu tumalize. Kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wa 15. Hana akajibu akasema, asha bwana wangu, mimi si mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimeumia roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu, ndivyo nilivyo nena hata sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unaona Bible inasema ya kwamba ati usidhanie kuungua kwangu. Ama kisungu inasemaje? Not so, my lord. Anna replied, I am a woman who is deeply troubled. I have not been drinking wine or beer. I was pouring out. Yes. I'm troubled. Are you together? This woman an address. Mimi nimeishi na tremble. Unless time utasema huyu mtu amenitrambo sana. Huyu mtu amenigo na nitaenda kaburini nikiwa na trambo na nitaashia children zangu trambo. Bible inasema hata Eli hana spiritual eye. Hebu sikiliza, he is a prophet. He is a father. Lakini juu amezoea trademark ya kulia juu ya Penina. Haoni kama akona prayer item nyingine.
It is time for us even to confuse our priests and men of God. Because wametuzoea na pressure, madeni ya nyumba, hali ya matusi. It is time to mwambia kweli, nimezoea nini? Troubled. But today, I'm beyond the tremble. Hallelujah. Mm-hmm. And I'm not addressing the tremble. I'm troubled man. I'm troubled woman. I'm troubled boy. But today, I'm beyond the tremble. Hallelujah. Mm-hmm. Amen. That is why uta address your pain. Utaondoa pain. You are troubling me. You are troubling things. Bible inasema, Psalms 27. Inasema ya kwamba baba yangu na mama yangu. Hebu sikiza, baba yangu na mama yangu walinidharau. So David kutoka akiwa kijana mdogo amekuwa troubled boy. Hajaipata mtu wa kumwappreciate, wa kumcomfort, kumwambia congratulations, kumwambia sorry. So this man is troubled. Mpaka ndugu zake na watu wote wakajua David is a troubled man. Is a troubled boy. Aka grow na trouble, akawa troubled man. Anajaribu kutafuta sexual comfort. Unajua, kuna alcoholism comfort. Watu wanajaribu kukunywa. Unaenda unakunywa wine ulare popopo. Ili uone kama utafaiti tremble. But that is not. Address your tremble. Address your pain. Useme, I'm beyond you. Amen. I'm beyond the tremble. Oh, hallelujah. Ili kutoka hapo, uone utaenda hatua bere. Unajua, mtu troubled, haedagi beyond the village. Haedagi beyond the county. Haedagi beyond the room. Haedagi beyond there. Lakini mtu wabaye, who is not troubled, anaedaga beyond. Unaona anakaa hapa. Anasema, ninaplani kukaa Dubai. Ninadhania, nitainifest. Saizo wakona 50. Nasikia wadumucho, waesa shukua 1,100. Ni trade. Saizo hana, kuwa sasa. Beyond. Useme, sasa pasi, niko na passport. Nataka kuendaga kuchukua mizigo. Niko na golden. Sasa uko beyond, uli anakutrambo. Hallelujah. Kuna mtu hapa, leo, usishide ukiadresi. Usishide ukiame, fulani my brother, my sister, my husband, my boyfriend, my nani. Mwambie leo, nimekukanyanga. Sema nimekukanyanga. Si ukanyange kitu, sema nimekukanyanga. I'm beyond my pressure. Ama, hey, nani naogelesha na eh? Sema I'm beyond. I'm beyond. Trumbo. I'm beyond. That charge. I'm beyond. Pain. I'm beyond. Ignorance. Hallelujah. Wakati utakuwa beyond. Pain itakuwa. Pain ke itakuwa. Bitterness itakuwa. Na utaweza kuadraw God. Uta address God. Hallelujah. Nani aliyo hapa sasa? We msikilizaji wangu uliyo hapo. You must be beyond. Beyond. So that your pain, your doke. Ili wache kuwa comfort na alcohol. Comfort na kitu fulani. Comfort na sympathy. Comfort na machozi. Uwe beyond. That Goliatho. Uwe beyond. Penina, uwe beyond charges, accuser. Hallelujah. And that is when utahil. We mgojwa. Kuwa beyond. Kuwa beyond sickness. Wabi nyinyi hamwezi niua. We mgojwa, huwezi niua. That is a virus. Hama? Pneumonia virus. Typhoid virus. Cancer virus. Hallelujah. I'm beyond that. Na utasida ukisika, ukijishika hapo. Utakuwa. Labda hiyo maradhi ndio penina wako. Na utakaye mukanyanga. Hata kama pasta atakwambia nimezoea kuliliwa na wewe. Hata mwaka huyo mwingine ulikuwa ninakuombea kulipa nyumba. Nilikuwa nakulipia boyfriend. Nilikuwa nakulipia nyumba. Nilikuwa nalipa kazi. Leo penina hana akamwambia I'm beyond that. Today I'm not praying for Penina. Sema today I'm not going to pray for Penina. Penina, niyo shida umeobea miaka 10. Niyo mtu abaye haja ikuwabia sorry. Niyo kitu kimeishi 20 years, 5 years, 3 years. Hakija ikuwabia thank you. Kila siku kinakuwaga na material. Imagine, kinatafutaga material ya kukukwaza. Material sa kukuudhi. Lakini wehuja itafuta material sa kuye destroy. Ama material sa kuovercome.
Kama Penina anatafuta material ya matusi, na wewe unafaa utafute material za kuovertake yeye. Pokeeni neema in Jesus name. Hallelujah. Amen. Sema my pain and my bitterness, I'm going to be beyond. Hallelujah. Na inaongelesha. Tunaenda kukutana Friday kesha na Sunday deliverance day. You are most welcome. You must release your pain. You must relieve. You must relieve. Be old. Be old. Be old what? The pain. Be old the? The pain. And be old the? Bitterness. Hallelujah. May God bless you. Baba bariki kila moja. Enda bele sabona daika moja. Nabia Bwana. Ninajua Penina Goriatho ananicharge every day. But Bwana ninakuomba Bwana nitahiri. My father madeni na vikwazo zimekuwa mingi. Lakini mimi nitaenda kuishi be old. In the mighty name of Jesus Christ. My God and my father. Ninaaminia ya kwamba utakuwa mwaminifu kwangu. Uliahidi wewe Bwana. Uliahidi wewe Jehovah. Uliahidi mwokozi wa biguni. Utakuwa be old this problem. Tutakuwa beyond mateso yetu katika jina la Yesu Kristo. Angalia hiyo shida mtu alio naye, angalia kila mlima mtu wako naye, angalia magonjwa mtu alio naye. Baba wa biguni, from today tutakuwa beyond ili tutoke kwenye pain. Penina ana train every day vile atatufuja moyo. Goliatho ana train every day vile atatutusi ili tukue na uchungu. Tunajua mtu akiwa na uchungu hawezi shida na vita. Nimeomba rehema na ushidi wako uwe pamoja nasi Jehova. Pokea sifa na utukufu. Wewe ni mwaminifu. Uliahidi wewe Bwana hutauniachi. Angalia kila moja yako hapa, ukampatie neema na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mema na mazuri, tunaomba na kuamini. Amen.